wanawake wenye raha sikieni sauti yangu. Sikia. Hapa Miriam anazungumza, Biblia inasema hivi, walipokuwa wanavuka kwenye bahari ya Shamu, maadui zao walipita kwenye njia ile. Wakati wanapita, wakajua watavuka na wenyewe kama wenzao walipovuka. Lakini Biblia inasema Israeli walipita mahali palipo pakavu. Lakini wale maadui walipokuja, maji yakawafunika. Maji yakawafunika, wakateketea wote, wakaangamia wote. Na ndipo ambapo Miriam akaanza kuimba. Wakati anaanza kuimba, wanawake wote wakainuka wakaanza kuimba. Wakaanza kuimba pamoja na Miriam. Naomba mwanamke mmoja asimame. Asimame kwa miguu yake, simama mahali ulipo. Biblia inasema wanawake wakaambatana, wakasindikizana na Miriam, wakiimba na kucheza, wakisema farasi na mpanda farasi, Bwana amewatupa baharini. Biblia inasema inukeni wanawake wenye raha. Na mimi nataka nizungumze na wewe. Inuka mwanamke mwenye raha. Mchana wa leo Bwana amekupa raha. Mchana wa leo Bwana anaenda kukupa raha. Anaenda kufurahisha moyo wako. Anaenda kukutoa kwenye machozi. Wakati adui alikuwa anatarajia atapita kwenye mapito yako, lakini nataka nikwambie mapito yako adui hawezi kupita hapo. Maana mapito yako ni mapito yako. Njia yako ni njia yako. Sio njia ya kupita adui yako. Adui akijaribu kupita kwenye njia yako lazima aangamizwe. Maana kila mapito Bwana ameweka kwa ajili yako. Nataka nizungumze na wewe. Inuka mwanamke mwenye raha, maana hakuna atakayepita kwenye mapito yako. Inuka mwanamke mwenye raha, mateso yako yamekoma. Inuka mwanamke mwenye raha, kilio chako kimekwisha. Inuka mwanamke mwenye raha, huu ni wakati wako wa kumsherekea Bwana. Ni wakati wako wa kucheza mbele za Bwana. Ni wakati wako wa kupiga kelele za shangwe kwa Bwana. Miriam anasema, mtukuzeni Bwana maana ametukuka. Maana farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Nami nakutangazia kwamba farasi na mpanda farasi wametupa baharini kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana farasi ni magonjwa. Inawezekana farasi ni fedhea. Inawezekana ni utumwa mgumu. Inawezekana ni mateso. Inawezekana ni kudharauliwa. Inawezekana ni utasa. Inawezekana ni kisukari. Inawezekana ni ukimwi. Inawezekana ni huzuni. Inawezekana. Lakini nataka nikwambie, farasi na mpanda farasi Bwana amewatupa baharini. Bwana amewatupa baharini. Wako hapa wapiga vyombo, watupigie tucheze hapa mbele za Bwana. Wako hapa wapiga vyombo, praise team mko wapi? Nataka mkimbie hapa haraka sana. Kimbia hapa haraka sana. Kimbia hapa haraka sana. Ni wakati wa kumsherekea Bwana. Ni wakati wa kumsherekea Bwana. Wakati wa kumsherekea Bwana. Nataka umsifu Mungu kama hautapata wakati mwingine wa kusifu. Biblia inasema Daudi akasifu mpaka nguo zikaanguka. Nataka umsifu Mungu bila kuangalia shida yako. Maandiko yanasema waliposifu kama sauti ya mtu mmoja, anasema uwepo wa Mungu ulitanda kwenye hema. Makuhani hawakusimama. Magonjwa yalianza kukimbia. Utasa uliwachia. Uvimbe ukatoka. Magonjwa yakaachia. Huzuni ikakimbia. Kuna mtu anielewi hapa? Nasema waliposifu kwa sauti kama ya mtu mmoja, nguvu ya Mungu ilianza kumshika kila mtu. Wakati huu ukienda kusifu, kuna watu watajazwa sasa, watajazwa na nguvu za Mungu, wataanza kunena kwa lugha. Kuna watu watabadilishwa, historia zitabadilishwa. Ukisifu kwa kumaanisha, nguvu ya Mungu itashuka juu yako.